Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Na mimi nataka niwaeleze, tunaelewana? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya jameni. Kwa hivyo musikue na wasiwasi. Tunaelewana? Musikue na wasiwasi. Itafanyika kwingine, lakini haitafanyika Kenya. Tunajua ya kwamba kuna watu wengi ambao wanaeneza hiyo maneno. Watoto wetu kule university wanaangaishwa na mafundisho ya haya maneno machafu. Mimi nataka niulize wale wote viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya, waweze kusimama kidete, wafundishe watoto wetu, wafundishe wananchi wetu, ili tusipoteze mila, desturi na Ukristo na Uislamu na dini zetu katika majukwaa ambayo yanatuletea mambo ambayo ni ya kigeni katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kina mama, mimi nataka niwahakikishie, siwezi kuruhusu wanawake wenzenu wawaletee competition. Siwezi kuruhusu wanaume wawaletee competition. Ati wameenda kutafuta wanaume, sasa nyinyi mtatoa wanaume wapi kama wanaume wameenda kujipanga na wanaume wenzao? That one I will not agree. Sijui kama tunaelewana. Wacha mimi niseme sasa maneno ile tulikuwa tumekuja hapa. Tumekubaliana kina mama? Kina mama tumekubaliana? Nimesema hivi. Tunabadilisha mfumo wa Women Enterprise Fund. Tuondoe intermediaries. Tuondoe mambo ya watu kukaa katikati hapa. Mambo ya kufukuzana na makaratasi left, right and center tuondoe. Sasa mambo yote itakuwa kwa simu, itakuwa on the digital platform. Mambo ya kungojea siku 45 tumemaliza. Na nimesema tunaongeza pesa ambayo itakuwa katika Women Enterprise Fund hadi shilingi bilioni 13.5, na tutahakikisha kwamba wamama wakiongezeka tutakuwa tunapanga kila mwaka. Na pia nimesema katika hii mtandao, sasa ile pesa mulikuwa mnalipishwa na intermediaries mpaka 9%, 10%, tumesema pesa yote itakopeshwa chini ya ile hata tunakopesha Asla Fund. Asla Fund ni 8%, lakini Women Enterprise Fund ni 6% kwa kina mama wote.